mtu tu mmoja mwenye angenizuia sababu ni mkabila, hapendi maendeleo yakuje kwa area nyingine, anapenda tu maendeleo yeye tu kwa Kikuyu peke yake. Ni huyu anaitwa Rigathi Gachagua. Lakini Rigathi Gachagua maneno yake tumapanga, kabla Christmas ifike atakuwa nyumbani kama mwananchi wa kawaida. Apende ya sipende, kwa chini ya wiki mbili wiki tatu atatembea akienda kwake nyumbani. Sisi tumeamua huyo Rigathi Gachagua mpaka aende nyumbani kwa, na tumesema akiondoka akienda nyumbani haezi ondoka tu kwa kutembea, ataondoka kwa kukimbia. Na hata kuwa anakimbia peke yake, atakuwa anakimbia hatua tano, anageuka anaangalia nyuma, anaongeza mwendo kasi ya kwenda mbio mbio zaidi ya mingi ya kuelekea kwa nyumbani. Kwa sababu hatutaki naibu rais ambaye ni mkabila, naibu rais ambaye anaona nchi ya Kenya vile walipiga kura, badala yaone nchi ya Kenya kwamba wale ambao wanakaa hapa Kenya wote ni wa Kenya. Mimi ni mjumbe ya Kimilili hapa, na si ati Kimilili hii ati ni ya Wabukusu paka yao. Kimilili hii tuko mpaka na Wateso, Kimilili hii tuko mpaka na Wawanga, Kimilili hii tuko mpaka na Wakikuyu, tuko mpaka na Wajaluo. So Rigathi Gachagua, kama ni kupenda milima, hata hapa Kimilili tuko karibu na mlima Elgon. Mlima si ile mlima wa Kenya peke yake, tuko mpaka hapa na Mount Elgon. We also have Mount Elgon in Bungoma. So every county has a mountain. So yewe kusema tuna, kama ni kuongea, ati Nyeri, ati Nyeri, ati Nyeri, Muranga, Nyeri, siji wapi. Hapana, Kenya hii haiwezi kuongozwa namna hiyo, mpaka iongozwe na naibu rais ambaye ataelewa kwamba Kenya hii iko na Wakenya kabila yote. Na kwa vile makabila yote hawezi kaa kwa serikali kama cabinet ministers, yule yeyote ambaye anapata nafasi hiyo ya kukaa hapo kama waziri, ajue ile nafasi ya waziri anamepata ile nafasi kwa niaba ya Wakenya wote, na inatakana atumie hiyo nafasi kupeleka maendeleo kila sehemu ya Kenya hii yetu. Situko pamoja? Huyu Rigathi Gachagua, nyinyi mnaona aende nyumbani ama asiende? Aende ama asiende? Wale wa kusema aende, niona kusema aende, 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 basi. Alikuwa anafuatilia hii vitu hapa kwa mtandao live. Bila mmesema aende nyumbani, amesikia. Na mmeshukua, najua leo akiondoka kwa ofisi, kama kuna vitu zake hapo, atakuwa anaondoka na moja moja, moja moja, moja moja. Juu wakati yake ya kufika kwenda nyumbani, aende nyumbani, asonge kabisa kwenda nyumbani. Hatutaki watu wa kabila Kenya hii. Tumetoka kwa maneno ya ukabila, mnataka kuingia kwa era ambayo kile mwana Kenya lazima apata maendeleo, hata kama hakupigia serikali yetu hii kura, sababu kutopigia serikali yetu hii kura sio makosa yao.